kwanza kutingiza hapa ni za shaitani. Maana haziko kwa bai? Kwa Bible. Hakuna mahali imeandikwa na watu wa Mungu wakakutana wakaanza kutingiza kiuno kwa sababu ya Mungu wa mbinguni. Hakuna. Lakini Biblia inasema clap the hands. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wadada wa kanisa wale wa hapa sasa ndio kwa macho. Kama ingekuwa inaingilia kwa masikio hatungekuwa na problem ya dressing ya women. Download now. Lakini sasa love inaingia kwa macho. Na ni makosa sana kuigiri kufanya wanaume wakupende na tuko katikati ya ibada. Na ibada hiyo ni ya mwanaume mkubwa kuliko wanaume wote. Kwa hivyo kutakuwa na clash. Unapenda mtu na Mungu naye alikuwa anataka umpende, lazima kuwe na vita. Na sisi wadada tuko na problem, hakuna sehemu ya mwili wako hatuvutiwi naye. Uliza wale wamekuoa, uliona nini? Kuna wengine wanakuambia nywele. Kwa hivyo lazima utunze nywele mpaka ukufe ama mzee aende. Kuna wengine walikupenda kwa sababu ya miguu peke yake. Sema angalia hiyo miguu. Akasema hii miguu itakuja kwangu. Ndio sasa huko kwake. Hapendi hii sehemu zingine, lakini kwa sababu zinakuja zikiwa package. Akachukua yote. Kuna mwingine ni kifua tu aliona, kifua peke yake. Kuna mwingine aliona na huko nimesema kuna tingizwa. Akaleta yote nyumbani. Hizi sehemu zingine hapendi, lakini kwa sababu ziko pamoja, akasema I love you all. In fact, wanaume wangeambiwa leo ya kwamba kuna sehemu watakatiwa, wanaweza kusema nikatiwe sehemu fulani, hiyo ikoje kwangu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Exodus 28, inasema hivi, ya kwamba mtu yoyote atakayefika kwa madhabahu kuhudumu, asionekane juu ya magoti. Kwa hivyo ni kumaanisha, tukikuja na nguo hapa ambaye inaona kama kioo, tufae kenyasa, tutavuta Mungu hapa, ajaji watu wa Mungu. Tulinde mafuta ya bishop. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umeitwa upe bishop kajuis, tumaji, ukifaa skati ukiwa nyumbani, una practice kwa kioo. Unainama, unaona inaenda mpaka wapi. Sasa nikikosa kuambia, sasa hizi ya taanguka. Yeah? Kuna watu wanatusafu maji ya kiinama, sikati hakuna. Wanawake wa kijiji wa kitusafu shai, walikuwa wanafunga leso. Wanasema naenda kusafu wageni, wanafunga leso. Waleo hawafungi, wanainama unasema ngai ngai. Okay, wagine wamefaa mzuri, guo ni mrefu. Wanakuja kutusafu chai. Lakini hako mbele yako anakuuliza ni kuwekea vichiko vigapi. Ukiangalia hapa, unaona mpaka tupo. Paka unashindwa kumwambia ni vijiko. Na hiyo ni kuhubiri mtumishi wa Mungu. So uangalie vi, hapa anakuja hapa kusafu. Na vi imekaa kama hii makoti ya mabishop hapa. Unaenda unainama mbele ya bishop hivi. Huyo mtu atakihubiri, unaona akisita sita. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma wapi? Niseme, nisiseme. Sasa nataka kumaliza. Lakini maubiri ya kuweka wakfu askofu wetu Ben alindwe na pande zote. Washirika mkiwa waaminifu kwa fungu la 10, bishop hawezi kudanganya ili apate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio wote tumeitwa kufanya biashara. Kama mimi sijui kufanya biashara, na sitafanya mpaka niondoke dunia. Lakini kuna wahubiri wameitwa kwa baranzi zote. Anahubiri na huko analani hoteli
ya 200 beds na haiharibiki. Mimi siwezi. Kila mtu na gresi yake. Na hii mtu hajui biashara. Nimempima na nimemjaribu hajui. Kwa hivyo msiipe fungu la 10. Fungu la 10 likitolewa kwa uaminifu linatosha mtumishi wote wa Mungu ambaye hana tamaa. So mtumishi ashitakiwe na jambo lolote. Amen. Na madam tunaenda kumweka mtumishi wa Mungu leo, kwa hivyo nao wanawake kuna vitu vinafanya washtakiwe. Na ni vizuri kusema ya kwamba amesikia na masikio yake, kwa hivyo atakuwa careful in life. Ni kweli ama si kweli? Ni vizuri tuone gari ya Patricia kila siku kuna duu wa kwaya anabeba hapo. Tunajua ni Mrs. Bishop hawezi kufanya dhambi. Lakini kila siku naona huyo dugu. Alafu huyo dugu anambebea tuvitu. Hiya wapana mzuri. Mtu wabebewe na mama mwenzake. Kuna Bishop alishika mimba ya mshirika. Na nilienda kumuuliza ni kwa nini anashika mimba ya mshirika. Akaniambia ni kama kifunga macho. Aliongea kama watoto wa Saturday Night vile wanatoambianga ni magic pastor. Nafikiria anatumia dawa. Mwanamke msima si vizuri kusema mwanaume ametumia. Ate your word has touched me. Alafu ile salamu anakusalimia, kuna pesa katikati ya mikono yenu miwili. Paka unasikia huyo msichana ungetaka kusikiliza father information on what God has used you to do to her. Hiyo father information lazima muisikilize mkiwa kwa hoteli. That is how bishops fall. Wanaanguka. Na kwa sababu wasichana wa praise team ndio among the most beautiful in the church. Na tena zile nguo anafaa, lazima wajue wanasimama mbele ya watu wanafaa vizuri. Hata ukiwaangalia kwa kio, wana spend more time. Mutisituangushie bishop. Na wewe mama ulide bishop. Usianze kutumwa Narok. Kuna wahubiri hapa wameangushwa kwa sababu mama naye mwenye kumulinda. Mana Biblia inasema, the wife shall save the husband. But they have to save husband, ameenda Narok. Husband yanawashwa hapa, na tusichana tu ajabu. Ambaye tunamuoship kabisa. Mtumishi wa Mungu. Kwanza akikusalimia hii watu wengine unawasalimia wanakuita baba fulani. Hako akikusalimia kanarudi nyuma. Lazima ukikasalimia kuwe na acha. Hiyo ndio hatari. Na ujue mwanamke akiwa anointed hakuangi dugu. Na mwanaume akipata mafuta nyingi ya Mungu hakuangi mudada. Hata mimi si mudada. Bado ni mudugu. Na kwanza ukiwa anointed unakuwa perfect man. Mambo inakuwa swali kabisa. Tulinde bishop wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza mahubiri. Ndio sasa tuweke wakfu mtu wa Mungu. Amen. Na mimi nafurahi sana watumishi wa Mungu wale waliniweka mafuta waliniambia hivi. I hope tumekuweka mafuta, hakuna siku utatuitia kesi yako na washirika. Ila kesi ilikuwa karibu kuwa kesi, ni kidogo tu. Na ni vizuri kuambia vile ilienda, maana bishop anaweza naye kuguzwa vile niliguzwa. Niliona msichana analia sana kwa kanisa. Nikataka kujua kwa nini unalia. Nalia, analia. Anainama ananiambia, nashindwa kukuambia. Nikamwambia mia pastor. Tell me. Na unajua machozi ya mwanamke inafanya sisi to misbehave. Unachidwa, utamuguza wapi? Pale inakuingia ni hapa tu. Namuguza hivi. Tell me. So she told me. Akanitell. Kaniambia ni nywele. Kaniambia nywele yangu iko na growth. Hata sikuwa nimesikia growth berene. Nilisisikia hapo. Nilifikia growth ni zile za nyama, kumbe ni za nywele. Akaniambia growth. Akaniambia ninachekelewa. Wananidhihaki. Wanasema tangu niokoke, Yesu kwa nini ameshindwa kunishonesha nywele? Hapa ananiambia hata yule Yesu wako hana power, ameshindwa kukuchonesha kichwa. Hey. Nikasema Yesu ako na power. Kwani nywele ni pesa kapi? Akaniambia shilingi 20. Ah. 20. Kampatia.
Na kweli alitengenezwa maana kwenye ushirika ule ulifuata. Alikaa kiti ya mbele. Alikuwa ananiangalia katikati ya nywele hivi. Akikaa anajifanya hivi zinarudi zote. Akiendelea kusikia neno zinarudi. Nikaona nimefanya kazi mzuri. Hata nikaona ninaweza kusaidia wadada wengi wanateseka kwa njia hiyo. Jumapili nilikashonesha mande. Jumapili nikasimama nikasema simameni nyote tuombe tuingie kwa neno. Hakuna mwanamke alisimama. Walisimama wanaume peke yake. Nikajua hizo wadada ni wagonjwa wote ama wame develop some problems. Nikahubiri nikamaliza. Na kwa sababu kila kanisa hata ya mshugaji Ben iko na mjuaji. Niliona mjuaji wa kanisa la kwetu. Kila kanisa inakuwa na mjuaji. Anajua kila mtu alipigwa, kila mtu alidivorce, kila mtu alikula pesa, kila mtu hata yule anafukuzwa kanisa anamfuata. Anajua mahali anakaa na ako na namba yake. So niliita mjuaji huyo nikamuuliza, na leo wanawake wote wa kusimama?" Akaniambia haujasikia. Nikamwambia hapana sijasikia. Akaniambia kale kasiana kamekaa pale mbele kale kako na Bible. Kale si ulikashonesha nywele. Wacha mambo yangu iharibike. Nikaenda kwa women leader. Nikamwambia mama, Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nashindwa kukuambia amen. Nikamwambia siwaya tumekaa na miaka nyingi. Akasema pastor, wacha nikwambie kitu moja. Kule tulitoka kwa ajili ya injili yako ya utakatifu. Tuliona vile umesimama, mnatembea na mke wako, mnafanya kazi na your wife. Tukasema mtumishi wa Mungu ni huyu. Sasa ile maneno tuliwacha umeianza hapa. Nikamwambia nimeanza na nani? Akaniambia kana kamshana kanaitwa fulani. Si hata hiyo nywele ni wewe umetengeneza. Nilifikiria juu ya my wife tu. Nikajua hata doa itatigizika. Nikawachana na mkubwa ya wamama, nikakipia kwa my wife. Nikamwambia vile kumeenda. Na yeye aliniuliza swali moja. Ukikashonesha mlikuwa wapi naye? Huyo ndivyo aliniuliza. So nilimuonyesha kwa sababu na yeye ni Mkristo kama mimi. Nilimuonyesha vile niliguswa na kweli akaona it was necessary. Lakini akaniambia nitakushauri. Nikamwambia nishauri. Unajua ukiwa na problem unakubali ushauri hata wa wife. Haujinui, unanyenyekea, hii ni shauri. Akanishauri akaniambia siku nyingine ukiguzwa unipatie hizo pesa. Nimpelekee, hakutakuwa na story. Haya. Ushauri simple nilishauriwa na mke wangu. Lakini niwaulize, nimewahi kuguzwa tena? Hata leo kama ulikuwa unafikiria na kupatia hiyo story niguzwe, sitaguzwa. Pande hiyo sigusangui. Once by 10. Hiyo shida ilikuisha na wiki mbili. Mama kanisa huyo mkubwa wa wanawake ndiye alinisaidia. Akaenda akaita msichana na wanawake wengine wakaongea na wanawake wale aliita. Nilikuwa namwambia kukitokea skando kwa kanisa, usiite hii wanawake quiet, ita hii wanawake talkative. Naambia kuja mnipeleke mahali. Ndio vile mtasikia watoko. So walienda wakatoka. Sande niliposema simameni, nguvu ya Mungu nasikia imeshuka. Wanawake wakaanza kuanguka chini kwa kupokea nguvu ya Mungu. Na unajua nguvu inashikanga wanawake rahisi kuliko wanaume. Maana Roho Mtakatifu ni hii ama ni shi? Ni hii. Kwa hivyo akiingia shi lazima uone. Na ndio unaona ni hawa nashika nguvu sana. Nimewasa hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Pigi yani Bwana Yesu makofi jameni. Haleluya. So nimemaliza hiyo maneno na sasa tunataka tumalize saa 9 hivi. Ndio iwe saa ile mzuri ya sasa kusema ya kwamba mtumishi bishop tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijakaa chini, mimi hupenda kuombea watu wako na shida. Na nikihubiri hapa nimeona watu wameganda pande moja ya mwili. Nimeona mtu ambaye
tumbo yake imefura. Tumbo yako imefura mpaka nguo zimekusubua. Hiyo sio kunona. Hiyo tumbo yako ni problem iko naye. Na tutaomba na ikwishe. Nimeona mtu mwingine kati yetu ambaye umeanza kutolewa meno. Meno sasa umebaki meno. Chache shetani ndiye ameorganize hiyo. Daktari amekuambia hakuna suluhisho. Na wewe ni mtu mdogo. Unahitaji kuponywa leo. Katika hii ordination ya watumishi wa Bwana na consecration, ninaamini ya kwamba Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa nimetaja magonjwa yao simameni. Nitasema neno. Kama vile walisema Yesu, sema neno tu na nitapokea uponyaji. Watu hawa nimetaja hizo shida zenu. Simama. Nitataja tu neno. And the Lord shall heal you. Nitabibu wakalibu, tabibu waja, nalema daima, nindawa ya kenje imbeni. Sivasa Yesu Bwana pweke limetukuka jina lake Yesu. Kama umekuja kwa